Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Mchambuzi wa soka kutoka katika kipindi cha EFM au radio ya EFM hapa na mzungumzaji Jemedar Saidi ameukubali mziki bana wa Mudathir Yahya basi ambaye amejiunga na klabu ya Young Africans akiwa kama mchezaji huru baada ya mkataba wake na klabu ya Azam FC kumalizika, na amekaa takriban miezi 6 bila kupata timu, bila kuchezea timu yoyote, na mara baada ya hapo Young Africans ikatoka kwa mchezaji huyo na kumsajili. Jemedar Saidi amefunguka na kusema kuwa Mudathir Yahya bado ana uwezo mkubwa, kwani jana alivyocheza japokuwa hakuwa na game time kubwa sana, lakini jana ameonyesha uwezo mkubwa ambao watu wengi hawakutarajia kama Mudathir Yahya basi angeonyesha kiwango kile. Na Jemedar Saidi bana alifunguka hayo katika ukurasa wake wa Instagram akisema kuwa Yanga imepata jembe, kwani Mudathir Yahya akija akapata na ile pressure ya mashabiki wengi wa Young Africans atakuwa ni mtu bora sana, atakuwa ni kiungo chuma kama wengi walivyotarajia kumuona Mudathir Yahya, ambapo jana alicheza kidogo sana, alicheza takriban dakika 7 na alipiga takriban long pass 3 ambazo zilifikia walengwa kabisa, kama wengi tulivyozoea kumuona Shua Boy akifanya hivyo. Na Mudathir Yahya jana alifanya hivyo japokuwa hakuwa na game time kubwa sana, hajacheza kwa muda mrefu, lakini bado kiungo chake kipo pale pale. Hayo ni maneno kutoka kwa Jemedar Saidi, ambapo alizungumza hayo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akimpongeza Mudathir Yahya kumaintain kiwango chake na kuupongeza uongozi wa Yanga kwa kuona jicho la mbali kwa Mudathir Yahya, ambapo wengi kama vile kwa mesha msahau, na akiahidi kuwa Mudathir Yahya akija akapata game time kubwa, akija akapata muda mwingi wa kucheza na ile pressure ya mashabiki wengi wa Young Africans, basi Mudathir Yahya utakuwa ni moja kati ya viungo bora kabisa katika ligi hii ya NBC Premier League. Kwa leo sina mengi zaidi ya hayo. Mimi ni Grey Fabrizio, Instagram nipata kwa jina la Fabrizio JR, na kama bado hujasubscribe basi nakuomba subscribe usiwe wa kwanza kupata taarifa zote za michezo ndani na nje ya nchi.